Filamu inaanza mwaka 2017. Huyu mwana anaongea na simu, mara kakata hapa. Anaitwa Andrew. Muda huo kuna mwana mmoja akana mfuatilia hivi. Mshikaji akana waza ni mtu mweusi huyu. Mara kuna jamaa environment akamkaba ise. Sijui nini kiliendelea pale. Tukiachana huko tunakuja upande wa pili. Mshikaji anaitwa Chris. Huyu bidada anaitwa Rose. Hawa ni wapenzi. Na hapa Rose anamwambia sasa safari imewiva kwenda kuwatembelea wazazi wake kijijini. Mshikaji akasema sawa, basi tuko pamoja, jiandae twenzao. Baada ya muda kidogo akawa amejiandaa. Wakiwa safarini hapa, mwana akawa anamuuliza vipi kuhusu masuala, mara akapigiwa simu na rafiki yake anaitwa Lodi. Lodi akamwambia ise, hebu chukua tahadhari. Ujue siku hizi watu weusi wanapotea kinoma. Mshikaji wake akasema sawa, kama kuna tatizo utakuna nijulishe. Basi wakiwa njiani hapa wanagonga mnyama. Na uwezi amini, polisi anakuja kuwasimamisha kwa sababu tayari wameshamgonga mnyama. Na polisi anamuuliza huyu dada, hebu naomba huyo mtu mweusi tuone kibali chake. Mwana anakuja kuonesha pasipoti yake. Sasa bidada anakuja kumtetea. Kisha afisa anaondoka zake. Baada ya muda kidogo wanafika kijijini, wanakutana na mwamba mmoja mtu mweusi anaitwa Wota. Sasa hawa ni wazazi wa bidada anaitwa Missy pamoja na Dean. Hawa wote ni madaktari, mmoja daktari wa upasuaji, mwingine wa akili. Mzee akamuuliza, vipi umependa hapa? This recap is for educational purposes only. It is not a replacement for the full movie. Basi jamaa akasema ndio nimependa. Huyu ndo mpenzi wangu baba. Baba akasema sawa, sio muda, nataka nimtembeze kidogo. Basi akaanza kumtembeza hapa. Akana muonesha baadhi ya picha. Anasema kuwa hizi picha ni kipindi wakati mamake binti yuko zamani hapa. Unajua nini? Huyu alikuwaga mwanajeshi, alikuwa ni kaka yake. Kwa alifia huko vitani. Basi jamaa akawa anaelekezwa hapo na mzee. Mzee anaonekana ni mtu mwema kabisa. Basi jamaa akasema dai familia iko poa kabisa. Sasa akana muonesha anaitwa Yojina, ni dada wa kazi. Akana mtoa nje huku. Mazingira alivyokaa. Yani ni utafikiri yani hakuna hata jirani ise, ni katikati ya poli ise. Sasa akamwambia kuwa sisi waga tunakuwa na sherehe za kila mwaka, kwa hiyo umefika kipindi kizuri na hii sehemu ndio sehemu ambayo huwa tunapenda kutulia hapa. Basi muda wa dina umefika. Huyu mwana ni photography. Basi akameulizwa na mzee hapo. Mzee akasema wewe unajishughulisha na nini? Mshikaji akasema mimi ni photography. Basi mzee akasema vizuri sana ise, hongera sana kwa kumpata binti yangu, maana binti yangu Rose yuko vizuri. Lakini bibi mkubwa pale akamemkata jicho fulani hivi. Si unajua tena wazungu bwana, akana moji mshikaji, yani unajua nini? Noma sana. Akaletewa pale kinywaji. Pia bibi mkubwa akasema nashukuru sana. Rose akasema lakini mbona mnamuuliza maswali mengi? Anasema ngoja. Akagonga pale glass. Kinywaji kikaletwa pale. Sasa inaonesha kama kuna kitu hapa kipo tofauti. Kisha mama akamwambia haya sawa. Muda huo akana kuja huyu ndugu yake na Rose ambaye ni kaka yake. Basi wakaungana pamoja kwenye chakula cha jioni. Basi mshikaji akawa anasema kuwa unajua sisi hatujazoeaga kula vyakula vya kizungu. Mwana akasema hebu naomba tupigane kidogo, jue una muonekano wa kinanilia. Akasema hamna bwana, siwezi kupigana na wewe bwana. Umesikia? Sasa huyu kakake na Rose ni mkorofi. Basi mama akamkataza, akamwambia sikia, kakae chini hapo. Mida mingi ya usiku kumekucha mpaka asubuhi. Mshikaji akawa anamwambia sikia, nimemiss ese, au unasemaje, hebu tupate vitu vyetu. Basi bwana, mshikaji akataka kumzagamua ukweni ese. Bidada akakubali, wakazagamuana ese. Sasa mida mingi ya usiku unaambia mshikaji kama kuna kitu akaanza kuhisi hivi. Ni nini hicho? Ikabidi atoke kwanza nje. Giza nene yani unaambiwa. Maana kwa nyuma kuna mtu akapita. Sasa akiwa yuko nje anaona kuna mtu anakimbia kutoka msituni ese. Jamaa amekimbia vibaya mno, akampisha hapo. Hey. Sasa dirishani kuna ule dada mfanyakazi mtu mweusi. Mara akaambia wewe njoo ndani huku. Basi mshikaji na yeye akabidi aje ndani. Lakini anakuja ndani na shangaa kumuona mamake na Rose. Akamwambia kaa chini hapo. Sikia, ujue kuwa watu wanapenda sana mazoezi. Hii mida usiku jamaa alikuwa anapiga mazoezi. Huku kuna kikombe akawa na kikoroga hivi cha chai. Sasa mshikaji akasema nimeshangaa tu mtu anatoka msituni anakimbia. Lakini kuna kitu umekijua. Sasa muda huo uwezi amini. Mwana machozi akana mdondoka hapo. Sasa huyu bidada ni kwamba ni amesomea masuala ya akili. Akana mcheza na akili za mshikaji hapo. Mshikaji alifiwaga na mama yake, lakini ghafla mshikaji akajikuta yuko kwenye njozi za ajabu ise ambazo zieleweki. Dondoka chini ya ardhi. Ubi mkubwa akaja kumfuta. Mwana anakurupuka, anaona kama ilikuwa ndoto hivi. Basi ikabidi amtafute mshikaji wake, lakini network iko chini kinoma. Ikabidi amtafute mshikaji pale, akachomeka simu yake nini. Sasa asubuhi mapema ameamka kama kawaida, ametoka zake kupiga picha huko. Huyu mwana ni photography mzuri sana.
Sasa akawa anapiga piga mazingira, mara akamwona yule dada wa kazi, kabidi ampige kidogo picha. Si unajua tena, akamtazama pale, lakini kwa pembeni hapa anakutana na huyu mwamba aliyekuwa anakimbia jana usiku. Mshikaji akasema nilikuwa nafanya mazoezi, mimi ni mwanajeshi, afu ujue na wewe una umbo la kijeshi mshikaji wangu. Hivi unaonaje na wewe ungekuwa hata mwanajeshi? Sasa mshikaji akamwambia, sasa unazungumza nini bwana? Mimi siwezi kuwa mwanajeshi. Mimi ni photography tu. Basi akarudi zake mageto huko. Akakutana na Rose. Akamwambia, "Sie mpenzi, jana usiku nimekutana na jamaa anakimbia kinoma. Basi leo hii ndo zile sherehe za mwaka ambazo zinafanyikaga kwa babake na mamake binti hapa. Basi wanatambulishwa hapo. Wageni wote walikuwa ni wazungu. Na hapa huyu mama kana muangalia huyu jamaa hapa. Akasema, "Da, nimetokea kuvutiwa naye." Unaambiwa kwamba wazungu wametokea kuvutiwa nao, lakini kipindi hiki kilikuwa ni kipindi cha ubaguzi wa watu wa rangi. Sasa mshikaji katika kupiga picha akakutana na mambo moja hivi, anakuja kumshtua, anaitwa Logan. Akasema mimi naitwa Logan. Sasa mshikaji ni mweusi. Ile kumpiga picha kuna damu zikawa zinatoka puani aisee. Sasa mshikaji akashangaa, vipi tena? Akampa 5, lakini mshikaji hataki kabisa habari za 5. Akampa mkono kama wazungu, eti ana mila za kizungu. Mshikaji sasa pembeni hapa mwana akamkuta kuna kipofu anaitwa Jimmy, ni mzee kinoma. Yaani umri wake umeenda. Sasa jamaa akamuuliza, "Sasa wewe kipofu umekuja kufanya nini hapa?" Akasema, "Nimekuja kupata uponyaji wangu." Sasa mshikaji hapa akabaki anashangaa, uponyaji? Ndio, unajua umri wangu sasa hivi umeenda, kwa napata uponyaji sio muda. Mshikaji akawaza tu, akafikiria sana, ikabidi tu aingie ndani, sherehe kazi zinaendelea. Lakini mshikaji alivyopita akamtazama kinoma. Mwana anakuja kwenye simu yake, aliweka chaji, anashangaa simu yake tena imechomolewa. Anauliza, "Vipi, mbona niweka chaji simu yangu afu imechomolewa?" Rose akasema, "Labda ni bahati mbaya, unajua umeme huku unazidiwaga, kwa hiyo huenda kuna vitu vinaendelea." Basi hapa akaweza kuboost kidogo, akampigia mshikaji wake. Akamwambia, "Wewe sikia, kuna picha moja nimekutumia hapo. Kuna mwamba nimempiga picha lakini inaonekana anatoka damu." Akamwambia, "Usijali bwana, hayo ni maigizo bwana. Mmempiga mtu picha anatoka damu ndo nini?" Mara akafumwa hapo na Georgina. Georgina akamwambia, "Hebu twende bwana huko. Unaitwa bwana. Acha kuongea na simu." Juu umenishtua ise. Hapana bwana. Nimekuja tu kupata taarifa kuwa unaitwa huko. Sawa. Sasa machozi yanamtoka afu huku analia. Sasa mshikaji anabaki kushangaa nini tena? Basi kabidi aje huko ambako ameitwa kwenye sherehe. Hasa unaambiwa kwamba wageni wote wanasema hongera sana, wewe ndio mgeni wetu ambaye. Sasa mshikaji shangaa, "Mimi mgeni tena rasmi kivipi? Mbona sielewi?" Wakasema kwa sababu wewe unatoka na mtoto wa mtu aliyeitwa Alika hapa. Sasa akamwona pale jamaa anaongea na mzee. Alafu jamaa ni mtoto mdogo, eti yule ndo mpenzi wake. Kabidi ampige tena picha hapo. Kupiga picha damu zinatoka tena puani. Mwana akamfuata akamwambia, "Wewe sikia, usinipige tena picha." Basi katokea vurugu mechi pale, unaambiwa hatari. Ikabidi waje kuachanisha hapa. Sasa huwezi amini. Hapa mzee akasema, "I say, umefanya fujo lakini tumekusamee kwa sababu ulikuwa hujui chochote kinachoendelea. Kupiga picha hapa watu ni vigumu." Hasa hapa mshikaji akasema, "Baby, hebu tuondoke zetu." Sasa huyu bibi anatembea na kijana mdogo huyu. Leo mshikaji ikabidi aje muulize hapa bidada, "Inakuaje sasa, jana ile nimemwona mzee yule ameolewa na yule kijana Mwafrika." Binti akasema, "Ni kawaida tu. Unajua tena watu weusi mnapenda. Usimuona hata mimi nimekupenda." Lakini mwamba akasema, "Hapana bwana. Yule pale ni mzee lakini kijana ni mdogo. Hapa tunakutana na namba. Sasa kuna watu wako hapo. Kuna picha mshikaji hapo na kumbe mshikaji bwana yupo anauzwa hapa. Sasa hii familia, yani nimekuambia ni ya upasuaji. Kumbe bwana binti alimtoa huyu jamaa. Kumbe wale wote waliokuja ni watu wanaonunua watu weusi aisee. Sasa sijui kuna nini. Huyu jamaa inabidi anunuliwe. Wapo kumnadi kule. Mwana akawa anasema anampenda binti. Kumbe binti bwana amekuja kumuuza huku kwa wazazi wake. Yaani hizi sherehe waga zinakuwaga noma. Ameongea na anarudi usiku. Sasa ule usiku ulivyofika, anashangaa anamtazama, yani kila mtu anamtazama kwamba mshikaji tayari ameshanunuliwa. Mwana ikabidi atume ile picha kwa mshikaji. Lakini akamwambia, "Sikia, wewe hizi picha bwana nimezikagua. Inaonekana kuna hatari kubwa sana ya upasuaji hapa." Akasema, "Kivipi?" "Sikia, hao watu uwaga wanabadilisha ubongo. Kwa sababu kama huyu jamaa huyo ni mzungu lakini hapa anaonekana ni Mwafrika lakini ubongo wake ni wa mzungu." Sasa bidada anakuja hapa anamuuliza, "Unaongea na nani?" Mwana akasema, "Hamna bwana." Sasa mshikaji imechana akawa anamcheza hivi kama kuna kitu ambacho hakiko sawa. Akanaziangalia zile picha nini alizopiga nini. Anaona kuwa hapa kuna kitu hakiko sawa. Mara akaitwa huko. Akamwambia, "Binti, hebu jiandae tuondoke." Mwana baada ya kuona ameambiwa na mshikaji wake hakuna kila kitu hakiko sawa. Sasa wakati anatoka nje huko, anakuta watu wamefunga milango nini, yani hawataki kabisa aondoke.
Oya nipe basi funguo yako. Bidada kana anahangaika kutoa funguo pale. Anajifanya kama vile anahangaika kutoa funguo lakini hataki kumpatia mshikaji. Ashangaa mzee amekula wa mbuzi. Mzee akamwambia sikia, hebu njoo hapa wewe kijana. Wewe ndio mkwe. Oya akaanza kumtembezea pale. Sasa anashangaa tena blaza mtu vipi tena? Funguo hizi hapa. Unafikiri naweza nikakupatia? Siwezi kukupatia. Yaani wewe umeshauzwa. Mshikaji akagundua kuwa ni hatari akaanza kupiga kelele. Maana kile kikombe cha ajabu cha miujiza kikipiga tu masikioni, basi unajikuta tu yani unakumbuka mbali yani. Unajikuta umetekwa yani mshikaji ndo hapo anakuja kuzinduka yuko maabara. Sasa anaangalia hapa niko wapi? Labda ni ndoto, sio ndoto Sasa hapa pembeni akawa naona kuna yule mzee aliyeweza kufanikisha kumnunua. Sasa yule mzee kiziwi, yule mzee kipofu ndio ambaye amenunua mshikaji. Kwa hiyo mzee anasema hongera sana kijana wangu. Kwa hayo macho kuanzia sasa yatakuwa macho yangu. Umeona akawa anaonyeshwa hapa kwamba mzee alikuwaga ana macho mazuri, yuko vizuri, ndio huyo hapa. Mwisho wa siku anagundua kuwa kumbe kile kikombe kikipigwa huwa inakuwa noma. Sasa mshikaji wake huku polisi anapiga simu kwa mshikaji lakini simu haziokotwi. Ikabidi aanze kumtafuta huyu mtu kwa mtandao. Akagundua kwa watu ni noma. Akampelekea huyu polisi mpelelezi akasema sikia rafiki yangu yupo kwenye majanga. Wakacheka kishenzi wakasema si bwana hatujui. Akampigia huyu dada ambaye ndo Rose akamwambia bwana yuko salama tu. Lakini mbona nimeona kuna picha zipo hapa za watu ambao wametolewa ubongo. Kuna nini kinaendelea huko nyumbani kwenu? Rose akasema usijali kila kitu kiko sawa. Lakini mshikaji huko akapata wengi. Basi huku mshikaji anakurupuka. Sasa anakuta ule mzee sasa yuko maabara. Mzee akawa anamwambia sikia kijana wangu, hapa tayari nimesha kununua. Kwa hiyo au macho ni macho yangu. Subiri kwanza dakika 2 tu naanza kuona. Najua una macho mazuri kwa macho hayo yanakuja kwangu na ubongo unakuja kwangu. Kwa hiyo kumbe hawa wazungu uwaga wanachukua Waafrika na kuwatoa ubongo. Hasa mshikaji akachukua zile pamba akaziweka masikioni ili kile kikigonga kile kidude ambacho kinafanya walale halali. Sasa maabara huku mshikaji akajifanya kama amelala hivi. Sasa upasuaji ukaendelea huko. Kajamaa kama kawaida. Oya muda huo mwana anakurupuka na anakukumbusha kuwa kumbe zile pamba aliziweka sikioni. Kwa hiyo mwisho wa siku mambo yote yalikuwa yanaendelea pale yeye alikuwa anajua bwana. Hakuweza kuzimia. Oya daktari mkuu huyo hapa babake na Rose anachomwa kisu mzee. Oya pale mzee anadondoka chini na maabara yake ndio hiyo. Sasa unaambiwa kwamba huku upande wa pili Georgina anamuona. Anaamua kula mbio kutimka. Anamuona mamake, mama mkwe. Unanitia wenge. Mama mkwe akabeba beto. Oya nataka mtandike mshikaji kini mshikaji. Ni kwamba ana nguvu ile mbaya mzee baba. Oya aliweza kumtundika vibaya mno akasema mpumbavu mama mkwe kafie huko. Oya mshikaji alibadilika kuwa gaidi kinoma. Anapita mtaa pili hapa aliamua kuua kila mtu anayemkuta mbele yake Sasa akakutana na njemba moja huyu ni hatari mzee. Akaamua kumuia mbali. Oya noma sana. Kaka mtu na yeye anauawa. Kwa hiyo akaamua kuiangamiza familia yote. Sasa binti hajui kinachoendelea. Yeye yuko huko tu mtandaoni anatafuta wanaume wengine. Akasema huyu mwanaume ndo atakayefuata. Nitamtafuta tu. Sasa binti inaonyesha kuwa ametembea na wanaume wa Afrika wengi. Yaani ili tu haya mambo. Sasa akashangaa kuna gari linaondoka hapa nje. Lakini mkwenye gari kuna huyo Georgina. Sasa bidada hapa akagundua anaondoka Subiri kwanza. Huwezi amini. Sasa mwana akamgonga mdada wa watu ambaye anaitwa Georgina. Lakini kuna huyu bidada Rose ambaye ndo mpenzi wake. Oya akavuta bastola. Sasa alichoamua kukifanya ni kwanza kuwafuata. Sasa akana kumbuka kwamba hii ngoja kwanza. Hasa Georgina kumbe bwana na yeye akili ni sio za kwake. Akamvuruga jamaa kwa bahati mbaya akaenda kugonga gari kwenye mti Anakuja kuangalia kwenye sentimila anashangaa kumuona ule mpenzi wake amemshikia bastola anataka kumfiatulia. Sasa kuna huyu hapa mwana akamkimbilia ambaye anaitwa Wota. Sasa Wota akasema sikia, ngoja nikutoe macho. Oya mshikaji kapigwa picha. Pale akili yake kabadilika. Akamwambia hebu leta bastola hiyo nikusaidie kuua. Bidada akamwambia sawa, chukua. Sasa alivyoishika ile bastola, oya alichoamua kufanya ni kumgeukia bidada na kumtandika risasi Oya unaambiwa ni noma mzee. Sasa akanamwambia sikia, hebu naomba niokoe hapa mpenzi wangu. Naomba nisamee kwa yote. Rose akawa nakiri kuwa amemkosea mshikaji. Na mshikaji akasema siwezi kukuua kwa mikono yangu. Utaendelea kufa hapo. Muda huo mshikaji wake akawa amechukua gari la askari amekuja kwa mshikaji akaja kumbeba. Na mwisho wa siku mshikaji anaamua kurudi mjini na anapona watu wote wakiwa wamekufa. Oya, hebu tuandikie kupitia comment umejifunza nini kupitia hii filamu. Tell us story wako unaitwa DJ Panado.
na hii hapa itaendelea kukuletea movie kila siku za kizungu. Cha kufanya tu mwanetu, hebu fanya kitendo cha kengwana, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe hapo chini, utakuwa ukitisha kinoma noma. Hapa ndipo utakapokuwa unapata stori za kizungu na stori nyingine za Kichina, stori zote za mambele hapa mzee baba. Sure.